Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Familia aliyekuwa mfanyakazi wa hazina ya taifa Osinde ilipata pigo baada ya mwili wake kupatikana kwenye makafani hospitali ya rufaa ya Migori. Kupatikana kwa mwili huo kulitilia kikomo wiki mbili za wasiwasi ambazo familia yake imekuwa ikimtafuta tangu alipotoweka tarehe 18 mwezi Juni. Polisi wametia mbaroni washukiwa wawili wa mauaji ya Osinde. Clement Masombo na taarifa hiyo. Baada ya majuma mawili ya kuagizani kuhusu aliko Osinde aliyekuwa mfanyikazi wa hazina ya taifa, familia yake hatimaye imepata jawabu baada ya mwili wake kupatikana kwenye makafani ya hospitali ya rufaa ya Migori siku ya Jumatano. Osinde aliripotiwa kutoweka tarehe 18 mwezi Juni, siku ambayo alistahili kusafiri kutoka kwake jijini Nakuru kwenda nyumbani kwao sehemu ya Borabu, kaunti ya Kisii. Tangu hapo jamaa na marafiki wamekuwa kimsaka wasijue alikoenda. Inasemekana kuwa mwili wa marehemu uliokotwa ukiwa umeelea kwenye mto Kuja, ambao pia unajulikana kama Gucha, kule kaunti ya Migori, tarehe 22 mwezi Juni. Mwili huo ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo na kusajiliwa kama wa mtu asiyejulikana hadi siku ya Jumatano, ambapo familia yake ilijitokeza na kutambua mwili wa Osinde. Tayari polisi wametia mbaroni washukiwa wawili ambao wote ni wafanyikazi wa Osinde. Mmoja kati yao ni Julius Mogoi, ambaye polisi wanasema ndiye mshukiwa mkuu katika kifo cha Osinde. Gari la Osinde aina ya Land Cruiser V8 lilipatikana likiwa limeharibiwa na kuachwa kando ya barabara sehemu za Kilgoris, kaunti ya Narok. Ripoti za awali za polisi zinaonyesha kuwa Mogoi ndiye aliyekuwa mtu wa mwisho kwenye gari la marehemu. Wawili hao walifikishwa mahakamani siku ya Jumanne kwa makosa ya utekaji nyara, ambapo polisi walipewa kibali cha kuwazuilia kwa siku 21 zaidi ili kukamilisha uchunguzi wao. Kufuatia kupatikana kwa mwili wa Osinde, polisi wanasema sasa watapendekeza makosa ya utekaji nyara na mauaji dhidi ya wawili hao. Siku ya Alhamisi, maafisa wa polisi kutoka idara ya ujasusi walikita kambi katika boma lake la Nakuru kufanya mahojiano na wafanyikazi wa nyumbani kwake ili kutegua kitendawili na kiini cha kutoweka na kufariki kwake. Mwili wake umelazwa katika hospitali ya rufaa ya Kisii ukingoja kufanyiwa upasuaji. Clement Masombo, KTN News. Tunasema pole kwa familia.